At least
So we couldn't introduce. They are so good people. They are very good people. Imagine they help you for free. Ni watu wa poa. So aki nitamwacha hadi sasa. Achana na yeye. Huyu mtu ana kitu hakuna kwa utapelekana na yeye. Na ana love. Mapenzi. Mimi ndo sijui mapenzi. Ni kama unaniona aje mimi sijui mapenzi? Eh sasa. Eh have this. Eh niaje babe. Hata mjengo usipokuwa kazi fanye. Hadi mjengo kiniona mjengo sasa.